utakwenda kusikia nguvu ya Mungu mwenyewe pale kwa sababu if it's not anointing of God, kama ni nguvu ya Mungu, I couldn't be here. Kama isingekuwa nguvu ya Mungu nisingekuwepo hapa. It's not the anointing of God. Kama isingekuwa nguvu za Mungu nisingekuwepo hapa. This man of God is able to do all these things. Wala nisingeweza, hata mtumishi wa Mungu asingeweza kuyafanya yote. And let me tell you something. Wewe nikwambie kitu. This pastor you see. Huyu mtumishi unamwona. He's going to buy all of this place. Atanunua kila napo kataka kupanunua. Kwa sababu watu wenyewe utataka kutoa maeneo. Watakuja utasema tafadhali tunataka kukuuzia. Bora washaanza. Mungu atakwenda kumpeleka huyu mtumishi mahali ambapo pata neema zaidi. Baadhi yenu mtajisifia kuwa na mtumishi wa Mungu kama huyu. Nataka niwaambie, sijawahi kusikia kutamka maneno kwa masiko kama haya. Siku zote napotamka kama haya, huwa inatokea. Mara kwanza nitamka kutoka kabisa matendo hapo. Nilijitabiria wakati wa corona mwenyewe. I said my God. Nikasema Mungu wangu. Najitabiria mimi mwenyewe. I'm going to other people crying for corona. Watu wakiwa wanalia kwa ajili ya corona. I'm going to build a house of more than 100 million. Mimi mwenyewe nitajenga nyumba hapa ya bilioni 100. Watu wakasema utapata wapi pesa? I said this Jesus. Nikamwambia Yesu anachataachia. Nataka nikwambie. So now to sorry mbele hapa. Kwanza hapo sorry mbele hapa. Hapo ndio mbele mbele hapo kabisa. Yes. Like those who come from far. Kwa sababu kuna wengine wametoka mbali. Wale ambao wametoka mbali, kuna watu wanafika kutoka Kanga. Kuna watu kutoka Kanga hapa. Hallelujah. Amen. Kuna watu kutoka Kanga. Njoo huko acha kwa nini? Sababu usijisikie kwa chelewa kupata. Mimi anointing. Nguvu ya Mungu kukusaidia. I'm going to anoint you every day up to Mungu. Na kwenda kuwekea nguvu ya upako mpaka Jumatano na endelea kupata nguvu za Mungu mpaka kufunguliwa na Yesu. Na kwenda kuhakikisha kwamba maneno ya Mungu utakuwa ni mchicho kubwa ile mandhari ya kabili. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu kule. Alinionyesha mtu ambaye alidharau, yani aliyedharau mimi miaka mingi iliyopita. Wakati na nidharau sasa aliposhangaa baada ya kuona napita mbele yake nikiwa naendesha, aliwahi kutaka kukataa kupanda gari. Yaani kwa aibu. Sasa anasema huu ni mwanzo tu, huyu ataendesha sana magari. Na wewe pia. Na wewe utapaki gari zako ukiwa pamoja na mtumishi huyu. Ni kwa jina la Yesu atafanyika. Utaishi maisha ambayo kuyategemea. Utapaki na wewe mambo ya kwako. Some of you been offer 500 but going to give 1000. Wengine ambao mnatoa tu 1500 ndio sadaka yako, umemingia na kajasho kakutoka, utajikuta mnatoa 100,000 kama sadaka. Lazima nifute hiyo dira. Ifute hiyo dira. Na kesho nakwenda kutabiria maisha yako. Repeat again please. I said, nimesema, if you sleep with anyone, kama unalala na mtu, it not belongs to that hotel, ambaye hausiani na wewe, takwambia. Because we're about to start in time. Kwa sababu kesho tutaanza mapema, nitafunua mambo mengi. Lakini upako mkao kupaka leo. Unakwenda kuvunja nira inayokusumbua. Wengine mlikwenda hata kwa uganga kienyeji kabla huko. Wakakupa madawa waliotegemea itakusaidia na haijasaidia. Hizo lana tunakwenda kuzigeuza zirudi zilikotoka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Father, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. And I bless. Natamka. Anointing bless your. Nguvu ya upako juu yako. Every yoke upon your shoulder. Kila kifungo kilichofungwa. Every yoke upon your neck. Kila kifungo kilichoshika nafsi yako. Bless it in the name of Jesus. Nafunja funja kwa jina la Yesu. Because Jesus stolen name. Na kwa jina la Yesu haribu kaso. The Bible says, maandiko yanasema, it will come to pass that day. Itatokea siku hiyo, with the anointing, kwa nguvu ya upako, every demon working with your shoulders. Kila mapepo mania, every demon working in your neck. Kila pepo zilizoshika nafsi za watu, we break it in the name of Jesus. Zitafunjwa kwa jina la Yesu. Na vinafunjwa kwa jina la Yesu. Na kufunjwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Every yoke, kila nira inayofunga maisha yako, cut from your family, inayozuia kufanikisha familia, break it in the name of Jesus. Naivunja kwa jina la Yesu. I break it. Ninaivunja kwa jina la Yesu. I put it down. Naishusha chini kwa jina la Yesu. They must go. Siyo kesele zake kwa jina. Must leave your destiny. Toka kwenye maisha mtu huyu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Okay. Tomorrow we'll take time to get time to score. That's why I'm going now. Kwa jina la Yesu. Kila nira juu ya mtu huyu. Upon your shoulders. Kila kifungo kilichoshika mikono yako. Your neck. Katika mishipa yako. Upon your life. Na nafsi yake yote na maisha yako. That day. Ili kuanzia leo. It will come to pass. Nira ivunje na kuiondosha. You will jump and joy. Kwa jina la Yesu utaruka kwa furaha. Tunakuambia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. I break every yoke. Na kuja kila leo. Take money. Pepo za pesa zilizoshika na pale. Kila roho zilizoshika. Black it in the name of Jesus. Pepo zilizoshika. I shall break it in the name. Ina kuja kwa jina. Upon your shoulders. Toka kwa jina. I shall break it. Toka kwa jina. I shall break it. Kama leo sauti ya Mungu unaambiwa kwamba kunaonekana huyu mgeni, kumbuka mimi ndio mwenyeji wako mama, anasema hivi, ameona kwamba ulikwenda kwa mganga na kuna vitu ulipewa. Ni kweli si kweli? Maana yeye mimi sikujui wewe na yeye umekuja leo na yeye ni mgeni kabisa. Ni kweli? Nasikia mambo haya. Ehe, continue speaking. God wants to deliver. Mungu ameshataka anakwenda kukufungua sasa, kukuponya kabisa. I have to bring that thing tomorrow. Unaambiwa beba kila ulichopewa kwenye ushirikina, kilete hapa alafu uone mambo ya Mungu yanakutafanya. You want to burn it. Leo hii tayari nguvu inakuingia. Kilete hapa umshikilie Mungu pekee. I'm going to burn it. Zinafunjwa zinakwenda kuteketezwa na nguvu ya Mungu itaondoka nayo hapa. Na leo inaondoka nayo nguvu ya Mungu. Sasa funika macho unapoombewa ili kama kuna madudu yaondoke. Yuko mtu ni mako, wala usiogope chochote. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Hebu mkeke mkono kwenye mabega. You can pray, she is serious. Pray, pray more. She is serious. She suffered a lot. Yes, Lord, King of glory. Mungu utukufu. King of glory. Mungu utukufu.
There is no one who share your glory. Hakuna atakaye kutana na nguvu zako Mungu. There is no one who can share with glory. Hakuna atakayeweza kuweza kushirikisha kushiriki utukufu wako. There is no man not like you. Hakuna Mungu mwenye nguvu kama wewe. There is no power you have like you. Hakuna nguvu kama chako. It is how you never cheer full of uhuru kwa jina la Yesu. It is how. Tupo tu kwenye magonjwa yake. Set from that bondage. Toka kwenye magonjwa yake leo. Mapepo toka toka toka. Acha mambo huyu. Acha mambo huyu. Acha mambo yake. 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 Acha majini. Toka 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 toka. Haya haya. Kwenda. Piga mishale. Piga mikuki ya Mungu. Soma jini hilo. Soma jini hilo. Soma. Chini wakati wote. And whatever you are doing is possible. Ili kwamba kila utakachofanya kiweze kurudi chini. And the people even your relatives. Na watu waliokuzunguka ndugu inspire them to put you down. Wanajaribu